kupitia account ya Instagram ya Dogo Janja ameshare na sisi picha 10 ambazo amezipiga katika angle tofauti tofauti, zikionyesha jinsi gani ambavyo Chali ameweza kusogeza life kutoka kipindi kile kama tulivyokuwa tunamjua Dogo Janja na sasa jinsi alivyo. Ni vitu viwili tofauti, au sio bwana? Mshikaji sasa hivi ni mshua fulani hivi ambaye anaonekana kabisa kwamba ana mashavu mengi. Sasa hizo picha 10 alizoposti amesindikiza na ujumbe ambao ni caption iliyosomeka kwamba nina furaha kuwajulisha mashabiki zangu ya kuwa nimetimiza miaka 10 kwenye muziki. Wimbo wangu wa kwanza umetoka Januari 2011. Jumla ya siku nilizohudumu kwenye muziki ni siku 3,650. Jumla ya album nilizotoa ni moja. Jumla ya nyimbo nilizorekodi ni 421. Jumla ya shows nilizofanya ni 1,562. Sasa basi, kesho kutwa tunaenda kutengeneza historia nyingine amba albamu yangu ya Asante Mama itakuwa tayari kwenye platform zote. Nataka kutoa zawadi ya shukrani kwako wewe shabiki yangu uliyenisupport toka naanza mpaka leo. Nataka uwe wa kwanza kusikiliza haya matinga. Tuma message WhatsApp namba hiyo hiyo hiyo, andika jina lako na utajoin, nami nitakupa maelekezo nini ufanye ili upate zawadi yako. Asanteni kwa kunilea, asanteni kwa kuwa na mimi miaka yote, asanteni kwa kunivumilia, asanteni kwa kunipambania mnapokuwa mnabishana huko mitaani, au sio bana? Yote kwa yote, asante mama. Sasa huu ni ujumbe ambao Dogo Janja ameshare na sisi siku ya leo tarehe 19 kwamba albamu yake ya Asante Mama iko mbioni, yani kesho kutwa anaiachia. Na huu ujumbe inaonekana ni ameandaa zawadi kwa ajili ya mashabiki zake, kama alivyotoa maelekezo hapo na nini, kwamba unacheki namba hizo ili uweze kupata unamtext yeye, utacheck naye moja kwa moja ili aweze kupa maelekezo ambayo itakufanya uweze kujipatia zawadi yako. Lakini tukiangalia hizi kwenye namba la karaka, Dogo Janja alianza muziki 2011 na ngoma yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Anajua, au sio bana? Sasa ile ngoma ilitoka 2011 lakini hii ni 2021, kwa hiyo hapo unaona kabisa ni miaka mingapi? Miaka 10, au sio bana? Lakini Chali amerekodi mangoma kibao. Ndani ya miaka 10 amerekodi nyimbo 421. Sio kitoto, ni mtu ambaye anapiga kazi. Lakini amefanya shows 1,562. Kwa lakalaka hizi shows zimemuingizia mkwanja mrefu sana. Kwa hata sasa hivi tunavyoona Chali anatamba, sio kitoto, ni kwamba kupambana miaka 10 sio jambo rahisi, au sio bana? Na usiku zote hard work pays, au sio bana? Ukifanya kazi sana utapata manufaa zaidi. Kwa hiyo Chali ameweza kupambana kwa miaka 10 na hicho ndo alichokishare na sisi siku ya leo ya tarehe 19 mwezi wa 5 2021, au sio bana? Yo, this is Bizo Mission. Usitoke kwenye channel yetu ya YouTube kupata updates zote zinazoendelea kwenye mitandao yako ya kijamii ili uweze kuwafahamu master wako. Yo, I'm out my man.